Mheshimiwa Musalia Mudavadi, we have a lot of respect for you. Wewe kama ungekuwa mwizi sayu, ungekuwa mabilionea na mashamba maelfu na maelfu za eka. Wengine wameingia kwa serikali juzi juzi, ukisikia mara wako na mashamba elfu sijui, eka elfu thelathini, wako na mahelikopta tano. But this boy of ours, our son, he was in government for many years. He never stole a penny. We are selling to Kenyans a good product, a clean product. We may differ on any other things, but look at the presidency. We may differ on many other things, lakini presidency, we may differ on many other things.